kama alivyosema sister, nimepata matatizo na matatizo niliyopata ilikuwa ni mambo ya mikataba, lakini ameshagusia kuna habari za mikataba na mpaka nilipofikia. Lakini mimi naweza nikasema kwa upande wa wachezaji wenzangu ambao wanahitaji kufika malengo ambayo nimefikia mimi, mimi naweza nikasema wachezaji wanapaswa kuwa na usimamizi mzuri. Nikisema usimamizi, before kumpata sister Yasmin nilikuwa na usimamizi, lakini haukuwa na ile nguvu, kwa sababu nikisema nguvu nilikuwa nikifanya kila kitu mwenyewe nikiwa Morocco. Kwa hiyo ikaniwia ugumu kuweza kufanikiwa kwenye mambo yangu, na kama alivyosema sister pia kuna vitu vingi wameniwekea vya kufoji, na mimi hivyo vitu nilikuwa sivijui kutokana na lugha ya Kifaransa. Lakini pia naweza nikawakazia hapo hapo vijana wenzangu au mtu yoyote ambaye anahitaji kutoka kwenda Uarabuni au nchi yoyote, hajitahidi awe na uongozi mzuri. Nikisema uongozi, haijalishi ni meneja, haijalishi ni mwanasheria, lazima aangalie huyo mwanasheria alishamsaidia nani. Yaani afanye research kwamba mtu gani ambaye alishaweza kumsaidia au watu gani, ili awe na uhakika na kazi ambayo anaoifanya. Au agent, aangalie mchezaji gani au wachezaji gani alishafanya nao kazi. Lakini kwa upande wangu mimi naweza nikasema ni funzo kubwa, na kwangu mimi ni kama ibada. Yaani nimekaa kwa muda mrefu, takriban miezi 7, sio rahisi kwa mchezaji ambaye yupo kwenye system ya mpira na anacheza timu ya taifa. Lakini pia nashukuru kwa upande wa TFF, kwa wao upande wao wameweza kuni kuwa bega kwa bega na mimi, kuweza kunishauri, kunipigia simu kila kesi inavyoendelea, na nilikuwa nikiwapa feedback zote zinazoendelea. Na wamekuwa kuniambia bana, sisi tuendelea kujumuisha timu ya taifa, kwa hiyo wewe endelea kufanya mazoezi. Lakini pia nisingekuwa muongo kusema kwa makocha wangu Shedrack Nsajigwa na kocha mkuu Kim Posen, nimekuwa nikiongea nao mara kwa mara, wakinishauri, wakiniambia nitulize akili, kwa sababu kipindi ambacho nimepitia ni kiukweli ni kigumu. Kwa mtu mwingine asingeweza hata kumaintain kwenye hizi mechi za karibuni ambazo nimecheza timu ya taifa. Lakini nashukuru Mungu, nyie waandishi mmeweza kuandika baadhi ya vitu vyangu ambavyo nilikuwa nikibahatika kukutana na nyie tukiongea. Na pia ukiacha tu nyie, nashukuru pia washabiki kwa ujumla ambao wameweza kunipa support kila siku ninapokuwa uwanjani na hata ninapokuwa nje ya uwanja, kwa sababu naona comments nyingi kwenye Instagram yangu na nimekuwa nikiwashukuru kwa support yao. Lakini Simon ya miezi 7 ameshapita, sasa hivi Simon anaanza mpya. Tuone Simon atakuwa wapi, nitalizungumza hapo baadaye sehemu gani nitakuwa, kwa sababu najua mambo mengi ambayo yanaendelea ni Simon kuangalia Simon atakuwa sehemu gani sasa, kwa sababu ameshashinda kesi na kesi ameishinda. Okay, what next, atakuwa wapi? Lakini mimi kwa upande wangu siwezi kuliweka wazi sana wapi nitakuwa, kama ni ndani au ni nje ya Tanzania, na hilo nitaliweka wazi, lakini sio kwa sasa. Kwa hiyo kwa sasa hivi ni kikubwa ni tunashukuru kuweza kuishinda kesi, na tunashukuru kwa watu ambao tumefikia. Hizi sio nguvu zetu, ni nguvu za Mungu kiukweli, na watu wangu ambao wamekuwa karibu na mimi kunisaidia. Kiukweli nimepitia magumu, na ugumu wangu uliopitia mpaka nilishindwa hata yani nilikuwa nisitaki hata timu ya taifa niitwe. Lakini nimejitahidi kuongea na watu wa TFF, nimejitahidi kuongea na walimu, wameweza kunitengeneza kiakili na nimeweza kuperform kwa uwezo niliokuwa nao, japo sio mkubwa sana kama watu Simon walivyomzoea, lakini kwa uwezo niliokuwa nao nimeweza kuisaidia nchi yangu. Na kingine naweza nikasema, cha mwisho naweza nikasema, Simon tayari ameshamaliza kesi, basi tuangalie Simon atakuwa wapi. Ila nashukuru kwa support yenu waandishi, nashukuru wa Tanzania kwa ujumla support yao wananionyesha, na pia nashukuru pia TFF kwa ujumla, rais na serikali kwa ujumla, kwa sababu hii issue yangu iliyotokea ni kwa Watanzania kwa ujumla. Nikisema serikali namzungumzia rais wetu Mama Samia Suluhu na nguvu zake ambazo anazoonyesha kwenye michezo kwa vijana. Sisi tunafurahi kiukweli na tunaendelea kumpa support, mama yetu azidi kuishi. Na pia naweza nikasema waziri wetu wa michezo pia amekuwa bega kwa bega na sisi wana michezo, kwa hiyo na sisi na yeye pia tunamuombea aendelee kuipigania nchi, kwa sababu bila wao sisi hatuwezi kufika. Kwa hiyo nimetanguliza sifa hizo kwao. Na kingine naweza nikasema kulikuwa sintofahamu kati ya president na account ya timu, kwa sababu hiyo account ina share na nani, ya hiyo account ambayo tulikuwa tunaitumia wachezaji ina share na timu yetu na president. Kwa hiyo kuna vitu vilikuwa sintofahamu, kuna baadhi ya fedha itakiwa ziweke hakuziweka.
Kwa hiyo mimi nikawa naishi katika mazingira magumu. Kwa hiyo nikatumia kauli kwamba ilifungiwa, lakini kwamba ilikuwa haijafungiwa. Yaani kama walizuia kuweka baadhi ya fedha zangu ambazo ninazozidai. Ila pia swali lake hilo hilo nitaendelea. Kuhusu kwenye fedha hapo, nilikuwa ukaribu sana na mwalimu. Mwalimu alikuwa ananipenda na alikuwa anaongea na mimi vitu vingi, kwa sababu ilifika kipindi aliniona nime drop, hata saikolojia yangu haikuwa vizuri. Na kuna siku pia sikwenda mazoezi na nikawa sina sababu kwa nini sikwenda mazoezi. Lakini aliweza kunipigia simu, akaniomba nionane naye nyumbani, nikaongea naye vitu vingi. Nikamuelezea, akaniambia basi sawa, mimi nitakusaidia kwa upande wangu, lakini kuna upande wa mkataba wako siwezi kuingilia kwa sababu hii hainihusu, hii iko nje ya mada. Kwa hiyo mimi nitakusaidia labda kwenye bonus na mshahara, na nitakusaidia chochote ambacho kiko mbele yako. Kwa hiyo nilivyomuelezea, ikafika kipindi mimi kuna baadhi ya fedha nitakiwa nizipate nilipie. Unajua unapokuwa unaishi professional lazima utakuwa unaishi kwenye nyumba, una gari, una nini. Huko kuna baadhi ya vitu lazima uvifanye vya kujikimu, vyakula. Kwa hiyo vyakula ndani vimekwisha, maji nimekatiwa. Sasa ilianza maji kweli kwa nafuta umeme. Sasa ningekatiwa na umeme na maana da ningekuwa naishi kama mtu fulani ambaye mkiwa. Kwa hiyo ikafika kipindi nikamuelezea yote hapo. Akasikitika. Kana basi mimi nitakupa kiasi cha fedha ili uweze kulipa umeme na maji. Ni kweli alinipa hela ambayo naweza kulipia umeme na maji. Na pia aliweza kunikimu mimi pia kwenye kula. Kwa muda. Ya. Kwa hiyo ilifika kipindi na mimi nimekaa kama kwa muda fulani nikaona hapana, hapa siwezi. Nikahama mji. Hiyo sikwahi kuiongeaga kwenye media. Nilihama mji. Nikahamia Jadida, mji wangu ambao nilikuwa nacheza zamani. Ambapo huko ndo nilienda kukaa, kuna mtu ambaye anaitwa Melad Yeni Blaza ambaye yuko muda mrefu Morocco. Ana uraia wa Burundi na Tanzania. Kwa hiyo anaongea Kiswahili tu vizuri. Kwa hiyo yeye aliniita, ndo nikaenda kukaa naye kwake. Kwa hiyo nikawa nakula hapo, natokea mazoezi hapo na kwenda Casablanca. Kutoka Jadida kwenda Casablanca ni almost 1 hour kwa private car. Kwa hiyo ndio ilikuwa hivyo. Hayo ndio ilikuwa maisha yangu. Nilikuwa natokea Jadida kuja Casablanca. Kwa hiyo kwangu niliama. Yaani nilifunga mlango, yani nilifunga nyumba nikahamia sehemu nyingine kwa ajili ya matatizo. Hatujaanza kuwasiliana leo na kabla hata ya kesi yangu. Kama mnakumbuka vizuri, kuna picha linasambaa nilikoga niko mimi, Elis na kuna kijana mmoja mchezaji mwenzangu wa Wydad anaitwa Komala. Kama mnaikumbuka hiyo picha. Tulikaa sehemu hivi tulikuwa tunakula usiku. Kwa hiyo yeye alipokuja kule Morocco, kabla ya kuja Morocco tulikuwa tunawasiliana na vitu vingi vilivyokuwa kule mimi ndio nilikuwa na tunasaidiana. Yaani yeye ndio alikuwa kama mimi mwenyeji wake. Kwa hiyo tulikuwa tuna ushirikiano mkubwa na vitu vyote vilikuwa vinaendelea Morocco, mimi nilikuwa namwambia. Yeye alikuwa na mishe zake, alikuwa na mipango yake, alikuja kule, lakini pia nakumbuka kulikuwa kuna kitu kama mashindano ya Champions League alikuja pia kuangalia. Lakini nilikuwa nikimgusia tu kuhusu kesi yangu ilivyo na alikuwa ananishauri vitu vingi. Sio kwamba yeye amenisaidia kushinda kesi, no. Yeye alikuwa ananishauri kitu gani cha kufanya, niingie wapi, nitokee wapi ili kesi yangu iweze kuisha kwa haraka, kwa sababu ukiangalia kesi yangu ime take time, tumekaa miezi 7 na yeye alitarajia ba kesi yangu itakaa miezi 2 au 3. Kwa hiyo amekuwa ni mtu wa karibu kunishauri nifanye nini, nitafute watu wa aina gani ili kesi yangu iweze kwenda vizuri. Lakini sio kwamba ni mtu ambaye ameweza kuisimamia kesi yangu kuisha. Yaani kusema kuisha na maana tunamuingiza kwenye timu hii kwamba yeye pia anahusika. No, yeye anahusika lakini anahusika kwa ushauri tu na mawazo. Mpaka nampigia president wa timu nionane naye, alikuwa hapokei simu na sometime ananiambia njoo nyumbani kwangu na anafika hadi nyumbani kwake. Na sometime yuko ndani lakini getini pale anaambia walinzi waambie sipo nyumbani, nimetoka. Na wale walinzi wawili, mmoja ni rafiki yangu, alikuwa ananiambia bana president yuko ndani. Sema akasema hahitaji kuonana na mtu yeyote. Kwa hiyo ni maumivu ambayo nilikuwa napitia, watu wengi walikuwa wajui kama wanavyosema. Na kingine, yule jamaa, yule president ni mtu ambaye wenyewe kule wanatumia neno mafia Waarabu. Yule sio mtu mzuri kiukweli. Na haya maumivu sio ya kwangu mimi. Washashtaki wachezaji wengi wa Kiafrika wameondoka pale na wengine wamesamea diela. Na kuna wachezaji pia wa Kiarabu pale pale wenyewe wameshindwa kumshinda yule jamaa, wanamhofia. Ni kwa sababu ni wako nyumbani, wanashindwa kumshtaki. Ila mimi namshukuru Mungu watu nilokuwa nao na paka nilipofikia hapa ni nguvu zao, lakini pia ni funzo, kama wanavyosema ni funzo kwa wao pia Waarabu, kwa sababu habari tayari wanazo. Walitegemea wao mimi sitoshinda, lakini nimemshinda. Kwa sasa hivi namjua, nawajua Waarabu sasa hivi halali.
na ninamjua kabisa sasa hivi halali anahangaika anajua afanye kitu gani kama anavyosema sister sijui atatulipa taratibu au vipi sisi hatutaki kulipa taratibu leo tunaitaka cash eh kwa sababu wa Tanzania sisi rangi nyeusi tuna njaa umeona na tunaonewa umeona Tanzania wastaarabu sasa mwisho wa siku unajua mpira ni nguvu ni unaenda nguvu zinapungua Simon yule atakayekuwa anakimbia mwisho wa siku atakuwa sikimbii naomba mpira mguuni watu watanisema sasa hivi Simon hana kitu sina kitu okay kipindi ambacho nina nguvu nimefaidika nini kwa hiyo maumivu niliyopitia ni ya kwangu lakini sio ya kwangu mimi kuna wachezaji wengine kama anavyosema kaka inawezekana hawasemi hadharani maumivu wanaopitia hawana power ya kuita pesa kama hivi kuongea wanaona nikisema nitaonekana yeah lakini mimi naongea kwa niaba ya wachezaji wenzangu nipo hapa na present wachezaji wenzangu sio hii kesi tumeshaimaliza lakini mimi hapa na present wachezaji wenzangu ambao wana ndoto za kuwa kama mimi nchi za Kiarabu kikweli zina usumbufu lakini nimejifunza nimeshapata elimu kutoka Morocco lakini hata nikitokea kwenda sehemu nyingine yoyote basi tayari najua pa kuanzia na pa kuishia lakini maumivu ninayopata kaka nimepata maumivu makubwa sana yani yule mtu nilikuwa namwambia hata afe Mungu atanisamehe tu yani maombi yangu nilikuwa nataka afe na ndoto zangu zikawa zimetimia lakini kuhusu kuna mambo ya mkataba of course nilikuwa na agent wangu lakini tulikuwa tuna umbali yalikuwa mbali na mimi na tulikuwa tukiwasiliana kwa kila jambo. Ila paka nafikia hatua ile kulikuwa tayari kuna mawasiliano kati ya viongozi wa timu yangu ile na agenti wangu. Kwa hiyo mpaka naruhusiwa kusaini kulikuwa tayari kuna maelewano. Ila wao kwa sababu ni wauni wakanichezea mchezo. Na kwa sababu nilikuwa mwenyewe na nilikuwa ndani saa 6 usiku na masaa kule saa 6 huku ni saa 8. Na wakawa wananitishia wananiambia kesho huu mkataba bidi tuupeleke tuuishe kafu. Msuva utocheza Champions League na mimi nikifikiria Champions League ndio unaonekana mchezaji umekamilika zaidi kucheza Champions League. Kwao na mimi nikawa na ile kiu. Kwao nikajikuta nimeleta ule utanzania yani ule ushikaji kwamba hawa nawaamini nikasaini. Kwao nilicho saini kile sicho chenye ambacho mimi nimekitarajia ndio yameleta matatizo yote haya. Na ndio maana nikasema hata wachezaji wenzangu ambao wanahitaji kutoka hata wakiwa hapa hapa wawe makini kwenye mikataba. Ndio kama ulivyosema kwa Neruga. Kwa hiyo pia nimejifunza hata kesho na kesho kuta ninapoenda kusaini mkataba au mtoto wangu nyuma naye anataka kucheza mpira hivi vyote vitakuwa viko tayari kwenye historia. Na sasa hivi Mungu akipenda nitakuwa kwenye club. Kwa hiyo nitakapokuwa kwenye club nitaendelea kuwa bora zaidi ya hivi nilivyokuwa. Najua maswali yalikuwaga mengi kwamba kwa nini unaitwa timu ya taifa hauna club. Yale maswali yalikuwa yananiumiza lakini kama naweza nikasema kama naweza karudi mwanzo ni nguvu ya TFF rais kalie na jopo lake na makocha wenyewe wamekaa wameona Simon ana umuhimu kuwepo kwenye timu yetu ya taifa kwa sababu wameona kabisa na hata kama sio msaada mkubwa huo msaada wangu mdogo ninaweza nikasaidia kwa hiyo naweza nikasema kwamba bado nipo katika system na sasa hivi na kwenda kuanza maisha mapya sijajua wapi lakini nitakapokuwa nitasema na watu wataona kwa sababu performance ya mchezaji haifichiki. Kwa hiyo mimi nasema haiwezi kuniathiri sana. Iliniathiri kwa muda fulani kwa sababu ya psychology, lakini pia sasa hivi tayari nimeshatajua hiki kibunda. Ah, kiukweli akili shaka sana.